GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to our channel to check about the care on for the GenX Online TV. Today is big day. There are big matches between Benin against Madagascar. I think you want to see about this match, so I hope you will enjoy. So moja kati ya mchezo ambao tulikuwa tukiusubiria zaidi kutazama ni kati ya timu ya Benin dhidi ya timu ya Madagascar, kwa sababu katika kundi hili ni timu zote ziko vizuri zaidi. Kuna timu nne ambapo kuna Tanzania, lakini pia kuna Benin ambaye pia ana pointi 7 kama Tanzania, lakini pia vile vile kuna timu ya DRC Congo na ya mwisho ni Madagascar yenyewe. Leo hii wanakutana timu ya Benin na Madagascar, mchezo ambao majira ya 1:00 kamili za usiku mchezo huu utakuwa unachezeka. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao tunatarajia kutoka na matokeo mazuri kwa timu yoyote ambayo itapata bahati ya kushinda. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu ukiwa ni mpenzi mzuri zaidi wa kufuatilia channel hii hapa ya GenX Online TV, wakati wako ni huu, basi wewe kuwa kwanza kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi tukuletee notification kwa haraka zaidi na kufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala ya kimichezo na kiburudani. Lakini pia vile vile highlight hapa tutakuletea na utapata kufahamu ni nani amebaya, amepoteza au mchezo umeisha vipi, kwa sababu inaweza ikatoka suluhu au pia vile vile mmoja akashinda au mmoja akafungwa. Yote kwa yote, ndani ya dakika 90 tutapata kufahamu zaidi. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa mwenye kutisha sana. Hii ni GenX Online TV. Bye, ciao.